125 to the sea, dude. Yeah. Yeah, dude. Lucky hunters. Go put in my teams. Look fisa. I'm chasing that bitch. Really skinny, right? Yeah, gotta feel them teeth. Can you come to tea? To literally, I'm on copy. Sure, I'm pig, like in him, teja, patikani. Paliki bandaski, chapuchoma pilipili kumbali. Bills in chwani, akuna spicy mali. I'm sorry, mommy, I'm occupying truck flani. To make teja kuwa kili sharongai. Kuna form kijani, unaweza fika na vita majani, na kondiko pale kwa Devi, kuna msupada ito suruali. Ni mali safi, nikamwambia we mali, na mimeza mzinga mbili za konyagi, na jay smash. Na mebeba shiti nini, anaka kwa nika peza nini, yo, asha jipa, welesi ya mini. Hapa na digida kipricha yo, blessings kwa wengi. Mukata yo kwa lo.